Star TV imezuru katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza kinapofanyia mazoezi kikosi hicho na kushuhudia wachezaji wote wakiwa na ari ya kuwemo katika kikosi cha mwisho kitachokwenda huko Rio de Janeiro, Brazil. Mkurugenzi wa michezo wa TSC Sports Academy Robert Buz amesema wachezaji wote wanaonekana kujituma mazoezini, hali inayowapa wakati mgumu wa kuchagua wachezaji 9 kati ya 14 walioanza mazoezi kwenda Brazil. Tough to take the team down from 15 players here to the final 9. That's going to be tough, but it's also making sure these players are physically ready. Obviously they've had a tough life, so yeah, we're looking to make them physically ready and also to give them the organisation and skills that they've never had before by just playing football on the street. Nao wachezaji walioanza mazoezi wanazungumzia mafunzo wanayoyapata chini ya kocha Sylvester Marsh. Umejifunza umilikaji wa mpira, kupiga pasi na kudribble, kupanga mashambulizi na vitu vingi vingi. Mimi kama kiongozi nimewaweka wachezaji kuwa hadharani awe na nidhamu katika mchezo. Wasigombane, wasitukane, wasimdharau mwalimu. Vile vile nimewashauri wakae atulie. Kuna vitu vingine nimejifunza vingine kwa sababu anayetufunza ni kocha wa timu ya taifa. Kwa sababu hawa makocha wengine nakuta hivi vitu havijui, kwa sababu yeye ni mtu anaenda anayesafiri katika nchi zingine, anaweza kuvielewa na imani atatusaidia hivi vitu anavyotufunza vitatusaidia. Kikosi cha timu ya taifa ya vijana cha Tanzania cha wachezaji wanaoishi katika mazingira magumu kina wiki 5 ya maandalizi kabla ya kuelekea huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Abdullah Tilata, Star TV, Mwanza.